Where was Annie? Oh, Sandaya. Yes, mwana wangai, oh, Sandaya. Yes, mwana wangai, oh, Sandaya. Oh, my brother. God bless you so much. Sawa. Asante mazeno kana zakungetia. Ni ba project ni kidogo na December kuna kutoa mumando. Ba peni. Kutoa point of view. Ba mumando bobe toka muwani kitu kiba. Na mwana usiwome na bidii. No mashimo tu. Kwenye ima. Mwana kuna wone wao. Wapi kwa makedia?